lako. Ni kwa sababu umesema tutakapoona njaa au tutakapoona mateso au tutakapoona huzuni au vita au nzige au maradhi yoyote atakayotupata, tukijia nyumba hii inayoitwa kwa jina lako, nasi tukiomba, utasikia kutoka mbingu zako takatifu, na wewe utatenda kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Waangalie watoto wako waliotoka kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, na wakaijia nyumba hii inayoitwa kwa jina lako asubuhi ya leo. Wewe peke yako umesema na nyumba hii itaitwa nyumba ya sala. Basi usikie sala na dua na maombezi, na watoto wako watakapoomba na kutoa dhabihu na sadaka za machozi, sadaka za kuinuliwa, usikie e Bwana ukatende kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Naombea na wale wanaoisikia sauti hii, ninaigeuza madhabahu ya radio hii kwa madhabahu na TV hii kwa madhabahu, inaenda kuwahudumia watu wako asubuhi ya leo. Ukutane na mahitaji ya watoto wako. Baba, ninawaombea alfajiri ya leo wale ambao wana makesi mahakamani na wamekaa muda mrefu wakisubiri msaada utokao kwako e Bwana. Baba, umesema katika neno lako fimbo ya udhalimu haitaka juu ya fungu la wenye haki. Wapo wanaoteswa na makesi ya kusingiziwa, wapo wanaosafa kwenye magereza, wapo ambao wamekata tamaa na kuvunjika moyo, wapo ambao wamesingiziwa maofisini, makazini, wapo ambao shetani na maroho ya Yezebeli yanawaandalia mashitaka, na wengine wanawindwa na kutafutwa kwenye mitego. Baba, asubuhi ya leo ninavunja kila kusudi la mateso katika maisha yao. Tunavunja manguvu ya giza, vita vya kila namna, pembe za uasi, tunazivunja na maroho ya Yezebeli tunayasambaratisha kwa damu ya Yesu. Baba, uibariki nyumba hii na uwabariki watoto wako asubuhi ya leo, na ulitume neno lako lisikurudie bure, likatimize na makusudi yake. Utubariki sasa na daima, na wewe uliye mteteaji wa watu wako usimame na kuwatetea tangu sasa na hata milele. Amen. Damu ingi, hebu inua mkono wako, abudu pamoja nasi. Hii ni kwa resma. Kufamu Jesus salaba wala alie nifi kwa mikono ya sikufamu msalaba wala aliyenifilia wakarifari sema rehema.
and amen. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Na Mungu awabariki sana. Praise team. Hebu tuwapigie makofi. Wamefanya huduma njema ya baraka. Na moyo wangu unanyenyekea sana asubuhi ya leo kuwakaribisha ninyi nyote katika nyumba ya Bwana, katika ibada ya masifu ya asubuhi. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu wetu ni mwaminifu kiwango cha kuaminiwa, na anatupenda upeo. Kabla ya kuleta ujumbe neno la Bwana, tunaye mtumishi wa Mungu hapa kutoka usharika wa Moshi Pasua. Amekuwa pamoja nasi tangu juzi, lakini ana semina jioni katika usharika katika dayosisi yetu pia ya Mashariki na Pwani. Naomba utusalimie tu, uje na Biblia yako kabisa. Alafu tumpigie Bwana makofi mengi ya shangwe na vigelegele. Bwana asifiwe. Karibu sana ndugu. Karibu sana. Useme tu neno la hai, watu wasikie sauti yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Bwana kwa ajili ya nafasi hii, na nimefurahi sana kushiriki pamoja na nyinyi. Najisikia amani na furaha kubwa. Mbarikiwe sana na Bwana. Amen. Asante. Jina langu mimi naitwa Harold Minja, nimetoka usharika wa Moshi Pasua. Mungu awabariki sana. Karibu sana. Unatakiwa kukaa pale, na ni marufuku kukaa pale. Na baadaye utakuwa na huduma ya kuombea watu hapa. Hebu punga mkono pamoja nami alafu tumpigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Tafadhali fungua Biblia yako pamoja nami kitabu cha Waamuzi. Kitabu cha Waamuzi. Waamuzi mlango wa tatu. Kitabu cha Waamuzi mlango wa tatu, mstari wa saba mpaka wa kumi na moja. Kitabu cha Waamuzi mlango wa tatu, mstari wa saba mpaka wa kumi na moja. Kitabu cha Waamuzi mlango wa tatu, mstari wa saba mpaka wa kumi na moja. Waamuzi mlango wa tatu, mstari wa saba mpaka wa kumi na moja. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neno la Mungu linasema hivi: wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele ya macho ya Bwana, nao wakamsahau Bwana Mungu wao. Wana wa Israeli walifanya maovu mbele za macho ya Bwana, nao wakamsahau Bwana Mungu wao. Nao wakamtumikia, nao wakawatumikia mabaali na maashtoreti. Kwa hiyo hasira ya Bwana ziliwaka juu ya Israeli, naye akawauza na kuwatia mikononi mwa Kushamrita Rishathaim. My God. Naye aliwauza akawatia mikononi. Naye aliwauza. Ilo neno uliangalia vizuri. Naye akawauza na kuwatia mikononi mwa Kushan Rishathaim, mfalme wa Mesopotamia. Na wana wa Israeli wakamtumikia huyo Kushan Rishathaim muda wa miaka minne. Muda wa miaka minne. Kisha wana wa Israeli walipomlingana Bwana. Kumlingana Bwana ni kutubu na kurejea na kunyenyekea na kutafuta uso wa Mungu. Kisha wana wa Israeli walipomlingana Bwana, Bwana akawainulia wana wa Israeli mwokozi. Bwana akawainulia wana wa Israeli mwokozi aliyewaokoa, yaani Othinieli mwana wa Kenazi. Bwana akawainulia wana wa Israeli mwokozi aliyewaokoa, yaani Othinieli mwana wa Kenazi, ndugu mdogo wa Kalebu. Roho ya Bwana ikamjilia juu yake, naye akawa mwamuzi wa Israeli. Akatoka kwenda vitani, naye Bwana akamtia huyo Kushan Rishathaim mfalme wa Mesopotamia mikononi mwake.
na mkono wake ukamshinda Kushan Rishathaim, nayo nchi ikawa na amani, nayo nchi ikawa na amani muda wa miaka 40. Kisha Othiniel mwana wa Kenazi akafa, nayo nchi ikawa na amani muda wa miaka 40. Amen. Na tutulie tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi Mfalme, nasi tunakuabudu Mungu wetu unayetupenda, unayetuazia mawazo ya amani, na asante kwa sababu ni rehema zako kutu na za ajabu kwamba hatuangamii. Si kwamba tumetenda wema sana, lakini rehema yako ni kuu na mkono wako wa huruma ni wa ajabu. Uaminifu wako unakaa vizazi na vizazi. Uimidiwe Mungu unayeturehemu maelfu elfu na kutuhurumia. Uwepo wako utufunike sasa na daima, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Hebu tupungiane tena alafu tupige makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Mabibi na mabwana, asubuhi ya leo tunaendelea na semina yetu ya ndani ambayo tunategemea kuwa na hitimisho na adhimisho la kuadhimisha ibada ya chakula cha Bwana tarehe siku ya Alhamisi kuu ya kuwekwa chakula cha Bwana katika juma la Pasaka. Na neno kuu ambalo linatuongoza katika semina yetu linasema jitunzeni nafsi zenu. Tunazungumza juu ya kujitunza nafsi, self discipline, kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 20 mstari wa 28. Biblia inasema jitunzeni nafsi zenu. Jitunzeni nafsi zenu. Na kwa hakika hatuwezi kuzungumza na kujadili na kujenga hoja za kitheolojia juu ya kujitunza nafsi kama hatutaangalia juu ya mwenendo wa taifa la Israeli na kupitia kindakindaki kitabu cha Waamuzi. Na pengine haujawahi kupitia kitabu cha Waamuzi, ni fursa ya kipekee pia ya kitheolojia na Bible study ya kupitia kitabu cha Waamuzi, ambayo tunapata nafasi ya kutafakari katika kwa resima ya mwaka huu juu ya neema ya Mungu inapodhihirika na ile idea ya mtu atakayewaokoa watu, ambao tunapokaa katika Kwaresima tunakuwa na mangojeo na matarajio ya ukombozi unaotujia kupitia Yesu Kristo. Lakini kabla ya Yesu, Mungu aliinua watu kadhaa walio simama kuwatetea na kuwakomboa watu wengine. Na asubuhi ya leo tunataka kuangalia, jana tulizungumza kidogo in general habari ya kitabu cha Waamuzi, na leo tunataka kuangalia Waamuzi katika Biblia. Waamuzi wako 12. Wako Waamuzi 12, 12 judges, na tutaangalia mmoja baada ya mwingine. Na asubuhi ya leo tuna mwamuzi wa kwanza aliyeamua taifa la Israeli, na jina lake anaitwa Othinieli. Kwa hiyo kichwa chetu cha asubuhi ya leo kinasema mwamuzi wa kwanza, mwamuzi wa kwanza, the first judge, mwamuzi wa kwanza Othinieli. Mwamuzi wa kwanza Othinieli ndicho kichwa chetu asubuhi ya leo ambacho tunatembea nacho. Othinieli, mwamuzi wa kwanza. Biblia inasema wana wa Israeli walifanya dhambi, na walipofanya dhambi, katika maandiko ambayo nimesoma, ndipo wana wa Israeli wakatenda dhambi na wakamwacha Mungu wao, wakamsahau Mungu wao, ambacho ni kitu cha kawaida katika maisha yetu, kumsahau Mungu. Kuna watu ambao wakiwa leba, saa ya kujifungua, na balaa litokee kwamba aliyemtangulia anaona kabisa amefunikwa, anapelekwa mochwari, huyo mama namna ambavyo anakuwa hapo leba akiwa anaahidi kwenda kumtumikia Bwana. Mwingine, nikitoka hapa naenda kuwa sister. Amna sister aliyezaa. Naenda kuwa sister mtawa kabisa. Mungu kinitoa hapa salama.
Tafadhali usituletee aibu. Hakuna masista waliozaa, ni kuchanganyikiwa. Hello. Mwingine naenda kuwa askofu. Yaani Mungu ukinitoa hapa, ninaenda kuwa askofu. Kwa watu wanapokuwa kwenye hatari, wanaweza wakaiweka nadhiri kwa haraka sana na kumwangalia Mungu kwa namna pekee na kusema maneno ya kuweka nadhiri ya kumtumikia Bwana. Lakini pia wanasahau haraka. Mtu akiwa anapita kwenye mapito magumu ya kiuchumi, ya kifedha, majaribu ofisini, anaweza akaweka nadhiri, Mungu kinisaidia nikishinda. Wale wanaopita kwenye mitihani, wengine wanaenda kwenye mitihani amepata supplementary, amekeri na anaenda hapo, basi katika kukeri namna anavyoingia kwenye, ukinisaidia nikichomoa, nikisapua, Mungu nikishasapua hapa kama siku disco, mimi ni mtumishi wako. Subiri baada ya matokeo kutoka, anaenda kujipongeza na chipsi, wala akumbuki tena kwamba aliwahi kuweka nadhiri mbele za Bwana. Kwa sababu watu wengi wanamsahau Mungu wao. Na mimi niko hapa kukukumbusha, kumbuka ulikotoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Hallelujah. Hebu inua mkono wako pamoja nami unipungie. Biblia inasema wakamsahau Bwana Mungu wao. Kumsahau Mungu ni dhambi. Wakamsahau Bwana Mungu wao. Wakaambatana na miungu mingine. Wakamsahau Bwana Mungu wao. Nataka nikuambie, kama mtu angeweza akakumbuka mahali ambako Mungu amemtoa, namna walivyopiga matofali katika nyumba ya Farao, katika utumwa wa Misri miaka 40, namna Mungu alivyowalisha kwa mana jangwani, namna Mungu alivyokausha bahari mbele yao, namna Mungu alivyopiga miamba migumu ikatoa maji, namna Mungu alivyogawanya mto wa Jordan, namna Mungu alivyowapigania akawaondoa Kanaani, akawaondoa watu wengine wenye hati miliki ya nchi, akaenda akawarithisha wao, akawaketisha wao. Kama wangelikumbuka wangefanya ibada. Lakini mwanadamu ana tabia ya kumsahau Mungu wake. Na katika kwa neema hii, ukumbuke ni wapi ambako Mungu amekuvusha. Biblia inasema wakamsahau Mungu, wakajiingiza kuambatana na mabaali, na wakajiambatanisha na mabaali pamoja na maashirotheti, wakaenda kuabudu sanamu, wakawa na chale, wakaingia kwenye uganga na uzinzi na uasherati wa miungu. Biblia inasema walipomsahau Mungu wakafanya dhambi, Mungu aliwaacha. Na si tu kuacha, aliwauza, kwa sababu dhambi ina tabia ya kuuza mtu. Kwa hiyo dhambi ikawauza utumwani, wakaenda kumtumikia huyo mfalme wa Mesopotamia. Wakaenda kutumika kwa miaka 4 kama watumwa huko Mesopotamia. Na mfalme wa Mesopotamia akawatawala, akawatawala. Kwa hiyo wanafanya kazi kama watumwa 4 years. Hakuna kuishi kwa no democracy. Hakuna demokrasia. Hakuna income, hakuna uchumi binafsi, hakuna chochote ambacho kilikuwa ni cha kwao. Uchumi wao ukasimama kwa miaka 4 kwa sababu ya dhambi iliwauza kwenye utumwa mgumu. Ngoja niende taratibu, mabibi na mabwana. Tunazungumza sana juu ya kujitunza nafsi. Jitunzeni nafsi zenu. Na Mungu alipowaeka wana wa Israeli, aliwaambia jitunzeni nafsi zenu. Msijichanganye na mataifa, wala msioe wala msiolewe kwao. Msijichanganye na mataifa hayo na mkakaa katika mkajichanganya na miungu, maana ninyi ni taifa takatifu, wateule, watu ambao Mungu amewanunua kwa gharama kubwa na akawaweka katika nchi ya ahadi. Na aliwapa Torati, aliwapenda upeo hawa watu. Lakini wakamsahau Bwana Mungu wao. Na dhambi yao ikawapeleka kwenye utumwa wa miaka 4. Bankrupt 4 years. Bankrupt 4 years. Na siwezi kuzungumza na kufundisha juu ya religious economy kama sinta kufundisha namna ambavyo pia dhambi inabeba bankrupt yako vibaya mno.
Dhambi ndiye mfilisi nambari 1 katika maisha yako. Na tuende taratibu. Jana nilisema tena, na acha niseme tena asubuhi ya leo, ya kwamba nyuma ya taifa la Israel kulikuwa kuna madhabahu ya Ibrahim, na ahadi ya Ibrahim ya kumbariki Ibrahim, na dunia nzima wanabarikiwa na baraka ya Ibrahim. Ibrahimu alitoa sadaka, Ibrahimu alitembea na Mungu. Nyuma ya wana wa Israel kulikuwa kuna dhabihu na sadaka za Ibrahim zinazonena baraka juu yao. Kulikuwa kuna ahadi na agano la Ibrahim linalosema baraka juu yao. Kulikuwa kuna sadaka na dhabihu za Isaka ambazo zinasema nyuma yao. Kulikuwa kuna agano la ukumbuke agano la Yakobo Israeli aliyeenda akalala jiwe, akalalia mawe, na Biblia inasema alipokuwa amelala ngazi ikapanda kutoka pale alipo ikaenda mpaka mbinguni, akaona malaika wanapanda na kushuka. Ukumbuke kwamba alitoa fungu la 10 Yakobo, akaweka nadhiri akasema, Bwana ukinipa chakula nikala na mavazi nikavaa, ukanisaidia nikasafiri katika njia yangu, nitakaporudi mahali hapa nitakutolea sadaka ya fungu la 10, lakini si hivyo tu, nitakujengea na hekalu mahali hapa nilipolala, na mahali hapa ni lango la mbinguni. Na huyo na huyo Israeli au Yakobo baadaye alirudi akafanya zile nadhiri alizoweka. Kwa hiyo nyuma ya taifa hili kuna mababa waliotembea na madhabahu, na maisha yao ni maisha ya madhabahu. Yupo Musa nyuma yao, yupo Musa nyuma yao, yupo na Joshua nyuma yao, ambaye alisimamisha jua likasimama kwa muda. Nyuma yao kulikuwa na madhabahu yenye baraka inayonena mema. Sasa kama walipotenda dhambi tu, pamoja na kwamba nyuma yao kuna madhabahu za baraka na neema, waliingia kwenye bankrupt ya miaka 4, 4 years ya suffering. Hawauzi, hawanunui, hawapandi, hawavuni. Wakilima, wakipanda, wakivuna, wanapeleka kwa mfalme wa Mesopotamia. Ndani yao hakuna kitu kinachoendelea. Wanafanya kazi za bure. 4 years wameuzwa kwa miungu ya Mesopotamia. Kama Israeli waliuzwa, how about you? Nikasema, kama wewe ni Mchaga, nyuma yako huna chochote, yani una chamazabau, una mizimu yenye rizimu ya mbege iko nyuma yako, nothing. Kama wewe ni Mhaya, pamoja na madigiri ulionayo, nyuma yako hauna mazabau inayokutetea. Nyuma yako una rizimu, una mzimu uliojaa rizimu ya senene. Hamna nothing. Pamoja na Kiingereza chako, punga mkono pamoja nami hapa. Hello? Nyuma yako ni mzimu unaocheua senene tu. Nothing. Nyuma ya hawa watu wa Iringa, wa Hehe, nyuma yao ni mzimu unaocheua ulanzi. Nyuma yao Wasambaa ni mzimu unaocheua mipombe, sijui ya mnazi na goha na vitu vinavyofanana na hivyo. Nothing done. Na nyuma yako una hauna kitu kinachokutengemeza. Alafu unacheza na dhambi. And ndiposa Biblia inasema wakauzwa 4 years. I don't know, tangu umeanza kutembea kwenye bankrupt huu ni mwaka wangapi kwako? Hakuna mambo yanaenda. You have to, lazima uhesabu, uangalie, ucount, uone miaka mingapi ambayo umetembea katika jangwa hili. Watoto hawaendi kama inavyotakiwa. Wewe binafsi hauendi kama inavyotakiwa. Sijui dhambi gani ulifanya na umeuzwa kwa nani. Ndio maana hata mimi moyo wangu unasubiri siku ya Alhamisi nitakapopanda kwenye madhabahu hii, kwenye sakramenti ya meza ya Bwana. Na moyo wangu unatamani nishiriki sakramenti ya meza ya Bwana ya Kwaresma hii kwa namna ya tofauti na pekee, ya kwamba Jehova, ninaupokea ukombozi huu kwa jina la Yesu, kama Othniel alivyosimama akawatetea wana wa Israeli. Hayo makofi hayatoshi. Ungepiga makofi yanayoeleweka. Haleluya! Na naomba Mungu anisaidie na Mungu akusaidie, usikose siku ya Alhamisi ya chakula cha Bwana. Wako wapi watu wanaonielewa sawa sawa hapa? Nasubiri hilo agano la ukombozi. Maana Mungu hajamtuma Othniel tena. Amemtuma mwana wake wa pekee, jina lake ni Yesu Kristo. Naye akasema, twaeni mle,
huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Twaeni mnywe, hii ndio damu yangu inayotolewa kwa ajili yenu. Hallelujah. Mabibi na mabwana, wakauzwa 4 years ya suffering, ya madeni pengine, ya mateso pengine, ya shida, ya makesi. 4 years, miaka minne, taifa la Israeli. Sasa tuende taratibu. Hakuna kitu kinachoharibu uchumi kama dhambi. Nataka ni kuambie. Kwa sababu kama utasimama na maasi nyuma yako, unaonaje hao wana wa Israeli wametenda dhambi, wamejiambatanisha na mabaali, wameenda kwa mashroteti, wameenda kupiga ramli na kuchanja chale, halafu wanakuja kanisani, wakifika badala ya toba na kuongozwa sala ya toba na kusaidiwa, wakifika kanisani wanakuta mtumishi amesimama na chumvi na mafuta, anaweka mafuta na chumvi juu yao. No. Hii sio chumvi. Nilirudia tena jana nikasema hapa, Yesu alipokuja duniani kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu, kitu cha kwanza ni kumkomboa mtu afunguliwe kutokana na dhambi na uasi, na si kubadilisha neema ya Mungu na uweza wa Mungu kwa vitu vidhaifu kama maji na chumvi na udongo na mafuta na mengine yanayofanana na hayo. Hawezi kufanya dhambi na ukaja hapa nikakwambia kanyaga bendera. Ushakanyaga bendera, basi matatizo yameisha. Na dhambi yako, kifurushi cha uasi ambacho unacho na kina muda wake. Mabibi na mabwana, sikia neno la Bwana. Kama Israeli walienda kwa miaka minne ya mateso, ahimidiwe Mungu, wakapata nafasi ya toba, wakamlingana Mungu, wakafunga na kuomba kama ambavyo wengine katika kwa resima hii wana mafungo, angalau hata kwa masaa machache unajua ni wapi ambako umekwama. Na bahati nzuri dhambi inasema ndani ya moyo wa mtu, na unajua sio dhambi peke yake, the mistake you have, si dhambi peke yake tu, lakini kuna watu ambao ni wavivu, kuna wengine wabishi, kuna wengine wana kiburi. Yani kuna mtu ambaye ana kiburi haambiwi kitu moyoni mwake. Unajua behavior ambayo unayo katika maisha yako. Kwa hiyo katika kwa resima hii ni wakati wa kumlingana Bwana. Lazima umlingane Bwana, uangalie hivyo vipindi. Mimi nimekuwa mchungaji na mhubiri na counselor, nimekutana na matatizo ya watu tangu nimekuwa mhubiri wa injili. Ile Biblia yangu pale ina umri wa miaka 29. Nimehubiri na hivi, ngoja kwanza nionyeshe hapa. Msije mkafikiria na ngaika, sio kwamba sina laptop. Hii Biblia hii ina ushuhuda. Ina miaka 29. Ina miaka 29. Kuna vijana wako pale wajazaliwa. Yule dogo pale nilimwambia ina miaka 29, kanambia ina umri mkubwa kuliko mimi. Ninahubiri nayo. Miaka 29. Nikaenda Marekani. Wakaenda pale, walipofika wakaniletea CV, laptop, CV ni dude gani vya kupanguza panguza. Wakaniambia mchungaji utakuwa unatumia hii kidogo, inaona Biblia. Ngambia wewe ishia hapo hapo. Hii ilianzia kwenye Malboro mpaka imepanda ndege. Usifanye mchezo. Wanletea CV tu gani vya kupanguza panguza? Nikamwambia hivi vya kupanguza vya kwenu. Hii na ushuhuda nayo. Nimeanza kuiweka, kuibeba, niko mwinjilisti wa kujitegemea, naenda vijijini kwenye mapori huko misioni. Naweka, sina uwezo wa begi, naiweka kwenye Malboro. Tena Malboro yenyewe ukute kuna mama amenunua samaki, alafu upepo umepeperusha ya Malboro, nikutane nayo. Ndio natia huko hii Biblia. Inanijua in and out. Inajua machozi yangu na mateso yangu. Nimelala kwenye milima, kwenye mabonde, na Biblia yangu nilikuwa nayo. Ina miaka 29, huu ni mwaka wa 30. Pigie Jehova makofi ya shangwe na vigelegele. Hallelujah. Ilianzia kwenye kijiji, leo inahubiria dunia nzima. Dunia nzima inahubiriwa hapa kutoka kwenye hiyo Biblia. Kuna wengine hata Biblia yao hawana, leo wana hii, leo wana hii, wana hii. Mwache. Hallelujah. Lakini nataka kusema ni kwamba katika maisha yangu ya zaidi ya miaka 30 ya kuwa mhubiri na mtumishi wa neno, zaidi ya miaka 30 nimetumika. Usinione hapa. Sasa utajua nilianza na umri gani. Lakini zaidi ya miaka 30
Nimetumika kwenye madhabahu kama mhubiri wa neno. Lakini katika miaka yote 30 experience nilionayo, kwa kweli wengi ambao ninakutana na matatizo walionayo, nyuma yake kuna mzizi wa dhambi. There is some mistake. Kuna baadhi ya mistakes, makosa ya kawaida ambayo unakuta wamefanya kwenye maisha yao, na wanapita kwenye vipindi vya matatizo. Miaka minne wana wa Israeli wameuzwa, wanapita kwenye kipindi kigumu cha miaka minne. Biblia inasema hata miaka minne ilipopita, hapo ndipo walipotubu na kuomba, waliporejea na kutubu. Biblia inasema Mungu akaleta, akamuinua Othniel akawa mwokozi na mkombozi wa taifa hili, akasimama nao baada ya miaka minne ya mateso walipomgeukia Bwana. Kwa sababu kuigeukia madhabahu, Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya, mkitii mtakula mema ya nchi, bali mkiasi mtaangamia kwa upanga bila shaka. Walipotii, Mungu akamuinua Othniel. Alipoinuliwa Othniel, akamaliza kipindi cha miaka minne, akaleta kipindi cha miaka 40. My God, my Lord. Miaka 40 ya neema, miaka 40 ya furaha, miaka 40 ya ushindi, miaka 40 ya kupana na kuvuna, miaka 40 ya kumiliki na kutawala, miaka 40. Othniel akaleta miaka 40 ya neema kwa taifa la Israeli, miaka 40 ya furaha, miaka 40 ya ushindi. Linganisha miaka minne na miaka 40. Jana nilikuambia blessing it is more powerful more than curse. Blessing it is more powerful than curse. Neema au baraka ina nguvu kuliko laana. Walitemika kwa miaka minne ya utumwa wa dhambi, na wakateseka kwa miaka minne. Walipotubu walifurahia kwa miaka 40. My God, my Lord, my. Na mimi ninatangaza hivi leo, acha niwe Othnieli wako asubuhi ya leo. Acha niwe Othnieli wako kwenye madhabahu kama kuhani na mchungaji. Ninatangaza ya kwamba kipindi chako cha mateso kimekoma kwa jina la Yesu Kristo. Wako wapi wanaopokea? Wako wapi washindi hapa wanaosema kipindi changu cha mateso? Haijalishi umeteseka na madeni, haijalishi umeteseka na magonjwa, haijalishi umeteseka na laana, haijalishi umeteseka na hasara, nasimama kwenye madhabahu natangaza hivi leo, asubuhi ya leo, your past is over, your past is over. Hebu nisaidie kuatikisa watu wanne watano, waambie my past is over, my past is over, my past is over, my past is over. Ayayayayayayaya. Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii kwa mamlaka niliyopewa na kanisa, na kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo mwenyewe. Kama hawa waliuzwa kwa miaka minne, baada ya kutubu wakaburudika kwa miaka 40, nasema pokea 40 yako kwa jina la Yesu. Wako wapi washindi hapa? Wako wapi wanaopokea? Pokea nyakati mpya, pokea ushindi mpya, pokea baraka mpya. Pige Jehova. My. Ninatangaza nyakati za maburudisho asubuhi ya leo. Acha Jehova alete nyakati za maburudisho. Kama ulitembea kwa miaka minne ya matatizo, ipo 40 ya chakula, ipo 40 ya shangwe, ipo 40 ya furaha, ipo 40. My God, my Lord. Ninaiona 40 kwenye duka lako, naiona miaka 40 kwenye nyumba yako, naiona 40 kwenye familia. Wako wapi watu wanaosema ninaona 40 hapa, ninaona 40, ninaona 40 ya shangwe, ninaona 40 ya amani? Oh, pigie Jehova. Amazing grace, amazing grace, amazing grace, neema ya ajabu. Wako wapi washindi hapa? Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Piga Yesu asikie. Hallelujah. Wengine walikuona kwenye ile miaka minne ya kutumikia mfalme Mesopotamia, na wakaona utakaa unasumbuka na madeni miaka minne, unasumbuka na magonjwa kila siku kulazwa miaka minne. Watakuja kukutana na wewe haupo tena kwenye marejesho, kwenye ile foleni iliyokuwa inakutesa, kwenye mahakama kila siku kwenda mahakamani. Watakuuliza hivi, nimwambie miaka yangu minne imeisha? Miaka minne imeisha. Your past is over. Na ndipo utakapomwambia niko kwenye 40 ya kwangu, 40 ya Othnieli. Pokea 40 yako tena.
Nasema pokea tena. Halafu piga makofi Yesu asikie. Hallelujah. Asubuhi ya leo nataka kuomba na watu wachache ambao wanahitaji hii neema ya Mungu. Lakini pia asubuhi ya leo wapo watu ambao wanapita kwenye miaka minne ni kama wameuzwa kwa ufi kwa mfalme wa Mesopotamia, ni kama wanaishi kila wanachokifanya ni kama wanafanyia roho fulani ambazo zimewadominate, ambazo zimewatawala, hawawezi kufanya yale mambo ya msingi na wakasonga mbele, wanapita kwenye kipindi fulani cha mpito. Just come forward, please. We are going to pray for you. Tunataka kuomba kwa ajili yako. Njoo hapa mbele. Nataka watumishi wa Bwana wako hapa chungu mzima. Acha waombe pamoja nawe asubuhi ya leo. Kipindi kipya kitokee, nyakati mpya, arubaini yako itokee. Na mtu mmoja aandike ushuhuda waziwazi. Hii ni arubaini yangu tena. Miaka arubaini ya Othiniel itokee kwenye maisha yako. Miaka arubaini ya Othiniel ionekane kwenye familia yako. Miaka arubaini ya Othiniel ionekane katika kazi ya mikono yako. Acha Jehova afanye jambo asubuhi ya leo. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Inua mikono yako juu. Funga macho yako. Nataka kuomba pamoja nawe asubuhi ya leo. Inua tu sauti yako pamoja nami, rudia maneno haya. Wewe uliyeko hapa na wale wanaonisikia kwa radio, wanaonisikia kwa TV online dunia nzima. Sema pamoja nami: Bwana Yesu, ninakuja mbele za uso wako. Asante kwa sababu unanirehemu kila siku na unanisamehe kila siku. Mimi ni mwenye dhambi, lakini kwako kuna rehema. Nimesogelea kiti chako cha rehema asubuhi ya leo. Nimepita kwenye kipindi kigumu sana cha maisha yangu. Miaka kadhaa ya mateso, ya jangwa, ya ukame na ukaufu. Ikiwa kuna dhambi yenye uhalali ambaye imenitesa kwa miaka hii kadhaa niliyopitia, leo ninakuja mbele zako. Nimelisikia neno lako. Wewe ufanyike kuwa muamuzi. Roho wako Mtakatifu asimame kati yangu na ule uasi, anitenge na hiyo dhambi kwa damu ya Yesu. Ninaungama asubuhi ya leo kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakataa hivi leo roho za mauti, roho za laana, roho za mateso kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakataa, ninajitenga na miaka ya taabu, na miaka ya mashaka, na miaka ya mahangaiko. Ninajitenga hivi leo kwa damu ya Yesu. Ninakata mawasiliano kati ya roho za mateso na maisha yangu kwa damu ya Yesu. Na zije nyakati mpya. Ninatangaza miaka ya baraka, miaka ya amani, miaka ya ushindi, miaka ya kuinuliwa, miaka ya kushinda kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Hebu inua sauti yako mbele za Bwana. Endelea kuomba. Sijui ni wapi umekwama. Wewe binafsi unajua. Hebu nena mbele za Mungu kwa dakika hizi chache. Baba, katika jina la Yesu, roho yangu inakuabudu e Bwana, kama mchungaji na kuhani na muombaji. Nami ninasimama nikiwaombea watoto wako asubuhi ya leo. Wapo ambao walikusahau. Wapo ambao wamesahau yale mambo ambayo umewatendea na wakajiingiza katika dhambi na uasi. Na sasa e Bwana, wamerejea kwako. Nami ninawaombea wote kwa majina yao. Wale walioweka nadhiri, ukumbushe nadhiri zao. Uwasaidie na kwa rehemu e Bwana. Baba, ninawaombea watoto wako walioko hapa, kila mmoja kwa jina lake. Damu yako ya thamani kanene mema kinyume cha mabaya yote. Uonekane katika kwaresma hii. Wale ambao wanapita kwenye vipindi vya hasara, vipindi vya madeni, vipindi vya magonjwa, miaka ya kupoteza, miaka ya kudaiwa na mabenki, miaka ya madeni, miaka ya kulazwa hospitali, miaka ya kulipa gharama za matibabu, miaka ya makesi na kugaramia makesi kwenye mahakama. Baba, watu hawa wamerejea kwako asubuhi ya leo. Waondoe kwenye utumwa wa Mesopotamia. Wale waliokaa Mesopotamia kwa muda mrefu, Baba, tunawatoa Mesopotamia yao kwa damu ya Yesu. Tunawaita watoke Mesopotamia kwa damu ya Yesu. Tunawaita watoke kwenye madeni kwa damu ya Yesu. Toka Mesopotamia kwa damu ya Yesu Kristo.
wa Nazareti aliye hai. Baba, tunatangaza ukombozi wa maisha yao. Nasi tunawafunika na damu yako ya thamani, ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Uwashike na mkono wako ulio hodari. Uwabariki e Bwana, uso wako uende pamoja nao. Uwape neema ya kujitunza nafsi zao katika njia na mapito yao yote. Wabariki waingiapo, wabariki watokapo, na damu yako ya thamani kanene mema kinyume cha mabaya yote. Wabariki Mungu Mwenyezi, na utukufu wako ukae pamoja na kanisa lako na wateule wako daima. Baba, saa imefika wanapoondoka mahali hapa. Ninaomba e Bwana, uwabariki njiani na uwatunze katika siku ya leo. Ninaomba uzikubali na dhabihu na sadaka tunazokutolea asubuhi ya leo. Damu ya Yesu ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Wabariki watoto wako waingiapo, wabariki watokapo, tangu sasa na hata milele. Amen. Inua mkono wako juu, pokea mbaraka wa Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Uitwe heri na mbarikiwa. Na zije nyakati mpya kwenye maisha yako. Tazama, tunatangaza ukomo wa nyakati mbaya katika maisha yako. Akubariki Mungu Mwenyezi, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Walio na miaka ya furaha wampigie Bwana makofi ya shangwe. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen and amen. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Mungu wa neema awabariki, awafunike na nguvu yake ya kimbingu na uweza wa damu yake ya thamani inenayo mema. Tafadhali chukua sadaka yako nzuri, sadaka ya baraka, sadaka ya amani. Hii ni sadaka ya amani. Biblia inasema, nami nitamtolea Bwana dhabihu, maana ameamuru nyakati za amani katika maisha yangu. Hebu mtolee Bwana sadaka ya amani, sadaka ya kuepushwa na mabaya, na neema ya Mungu ikufunike na zije nyakati mpya za maburudisho katika maisha yako. Tolee Bwana dhabihu na sadaka unapotoka. Nakumbusha ya kwamba pale nje pana nakala za DVD zetu, ziko tano za tangu Jumatatu mpaka Ijumaa ya wiki iliyopita, kwa ajili ya marafiki zetu maofisini, kwa ajili ya marafiki zetu nyumbani na majirani, na wale ndugu zetu wanaokaa mbali na Dar es Salaam. Utukufu wa Mungu kufunike na neema ya Bwana iwe pamoja nawe. Enenda sasa ukauone mkono wa Mungu katika maisha yako yote. Amen. Sasa, Sasa,